Ndugu zangu wa Kristo, naomba kuwasalimu mahali popote mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza najulikana kama mwalimu Ibrahim Okanda, mwalimu wa Kristo. Leo nimewaandalia somo ambalo mada yetu ya leo ni kwamba Torati katika Agano Jipya. Torati katika Agano Jipya. Mmekuwa nikisikia kule nje kuhusu ndugu zangu wa Kristo wa imani tofauti, jinsi wanavyofunza kuhusu Torati. Wanasema ya kwamba Kristo alikuja na akamaliza mambo na Torati. Leo nikahisi si vyema niweze kunyamazia hili. Lazima niweze kufunza kadri ya uwezo wangu ambao nimetumiwa na Yesu Kristo mwenyewe. Naomba tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunalimidi na kulisifu jina lako. Kwa wakati kama huu, masaa kama haya, tunapoenda kuangalia mada yako ambayo nimeiandalia katika Kristo wako, naomba uwepo wako uwe nami kuanzia sasa hadi tamati. Sifa na shukrani zitakurudia. Naomba hayo machache nikiamini kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amina. Nawakaribisha sana katika hii mada ambayo nilikuwa nimeandaa, na nikasema mada yangu ya leo itakuwa Torati katika Agano Jipya. Torati katika Agano Jipya. Kwanza kabisa naomba tuangalie katika kitabu cha Zaburi 119 152. Zaburi 119 152 inasema hivi: tokea zamani nimeujua kwa ushuhuda. Naomba kurudia, tokea zamani nimejua kwa ushuhuda zako ya kuwa umeziweka zikae milele. Tokea zamani tunaambiwa ya kwamba shuhuda za Mungu ameziweka zikae milele, na kwa hakika hawezi kuja kuzibadilisha. Na miaka 1200 tangu Bwana Yesu Kristo aweze kufa na aweze kupaa mbinguni, Wakristo wengi wamekuwa wakifundisha mafundisho ambayo hayapatikani katika Agano Jipya milele, mafundisho ya uongo, ambapo anasema ya kwamba Kristo anasema ya kwamba tangu Bwana Yesu Kristo apae kwenda mbinguni, Wakristo wengi wanatangaza ya wazi kuwa sheria ama amri za Mungu zitaanguka, yaani zilifunjika. Hivi ya kwamba zilifunjika kwa mujibu wa maandiko yapi, ama kwa mujibu wa mafunzo yapi ndani ya Biblia? Ndio maana nikasema, baada ya kusikiza hizi hoja za Wakristo wengi, nikasema ya kwamba leo sitanyamaza. Lazima niweze kupiga hii mada mbele yenu ili kuweza kueleweka, na kwa hakika kitaeleweka. Baada ya kumaliza hii mada, mtakuwa mmenielewa kuanzia mwanzo hadi tamati. Naomba tuandamane nao. Sheria katika Agano Jipya. Kumbuka tunapata Torati katika Agano la Kale, ambapo tunapata katika kitabu cha Kutoka 20. Kule ndo tunapata Torati, sheria 10 za Mungu. Lakini sasa nimekuja nikiwaambia sheria katika Agano Jipya. Je, kuna zile sheria 10 katika Agano Jipya ama vipi? Ama zilifunjwa, ama Kristo alikuja kuzimaliza akawa ni mwisho wa yote katika sheria? Kwa hakika maandiko haya katika Agano Jipya na Agano la Kale yanafahamika kabisa ndani ya kila Mkristo, na Wakristo wote wanafahamu ya kwamba amri 10 za Mungu sipo katika Agano la Kale. Hivi yakuwa najiuliza leo maswali mingi, kama Kristo alikuja katika Agano Jipya na akamaliza mambo na Torati, mbona basi tunatumia Biblia ya Agano la Kale? Mbona tunatumia vitabu ambazo zinapatikana katika Agano la Kale? Hiyo ni kwamba ni uongo mtupu. Wakorintho wa pili 3:3 inasema nini? Inasema hivi: nadhihirisha kwamba nimekuwa barua ya Kristo tulio katibu. Imekuwa barua ya Kristo tulio ikatibu, iliyoandikwa kwa si kwa wino, bali kwa roho wa Mungu aliye hai.
si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni moyo na nyama. Paulo alipokuwa anaandika kitabu cha Wakorinto, anatuambia kwamba sheria tena haimo katika zile vibao ambazo tulikuwa tunazifuata. Zile vibao za kale zilikuwa aina mbili ya vibao ambazo ziliandikwa sheria kumi, bali Kristo alikuja akasiandika mioyoni mwetu. Na ili tuweze kuwa na hizo sheria mioyoni mwetu, lazima tumkubali Kristo kwanza kwa njia ya ubatizo. Ukishapata ubatizo ndani ya Kristo, utakuwa na zile sheria kumi ndani ya moyo wako. Hivyo ndivyo Paulo alikuwa anamaanisha katika kitabu cha Wakorinto wa pili, 3:3, ya kwamba sheria tena imo katika vibao vile viwili, bali iko katika mioyo yenu na nyama zetu ndani. Waibrania 8:8, je, inasema nini? Kumbuka ni kitabu cha Agano Jipya anasoma. Inasema kwamba angalia, siku zinakuja, asema Bwana. Tafanya nini? Nami nitatimiza nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda Agano Jipya. Nitaitimiza nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda Agano Jipya. Alitakuwa kama agano lile mulilo agana na baba zao. Katika siku zile nilipokuwashika mikono yao nitawatoa katika nchi ya Misri, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao. Kumbe Bwana atatupa sheria zake katika nia zetu. Katika Agano Jipya, Bwana mwenyewe anadhihirisha kwamba tutapata sheria yake katika nia zetu. Na hiyo hiyo Waibrania 10:16 pia inasema, ili ni Agano Jipya litakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Ili Agano Jipya, Bwana ameagana nasi katika hizi siku ambapo tuko. Na anasema nini? Barua ya Kristo ambaye alituachia sisi wenyewe kwa mioyo yetu, anamaanisha kwamba ni barua ambayo ni sheria za Mungu. Kristo kwa hakika hakukuja kubadilisha nia yoyote, hakukuja kubadilisha amri, hakukuja kugeuza chochote, bali alikuja kutuirishia katika Agano Jipya na kurekebisha zaidi, kutufunza zaidi maana ya usisini, maana uziibe, maana ya ubatizo, maana ya kuabudu siku ya saba. Kristo alikuja kutimiza zaidi, bali hakukuja kufunja. Hivyo leo ningependa tuangalie amri kumi katika Agano Jipya. Amri kumi katika Agano Jipya ambalo watu wengi wanasema katika Agano Jipya amri kumi ziliweza kutupiliwa mbali, ila ukimkiri Yesu ya kwamba umempata kila kitu. Leo tungependa tuangalie amri moja kwa moja, amri baada ya amri. Na tungependa kuanza kabisa na amri ya kwanza. Amri ya kwanza ambayo inapatikana katika kitabu cha Kutoka 20:3 inasema nini? Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Wakati Musa alikuwa anapewa amri za Mungu, ya kwanza kabisa iliyo kuu ilikuwa amri ya kwanza, tusiwe na miungu mingine ila nani? Yesu, Mungu mwenyewe ambaye pia ni Yesu Kristo. Na mojawapo ya hii maagano, kwa hakika katika Agano Jipya Kristo anadhihirisha haya yote, na anatudhihirisha katika kitabu cha Marko 12:28-29, ambapo inasema, na mmoja wenu ama mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatuambia ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu akasema nini? Ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Ya kwanza hiyo ndani ya Agano Jipya, ya kwamba
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, ambapo tuipata katika kitabu cha Kutoka 20 aya ya 3, na tunaipata katika Agano Jipya ambayo tunaipata katika kitabu cha Marko 12:28 mpaka 29, amri ya kwanza hiyo ndani ya Agano Jipya, hoja isiyopingika na imeisha hivyo. Katika Agano Jipya kuna amri ya kwanza, na katika Agano la Kale kuna amri ya kwanza. Ila sijaona amri yoyote katika Agano Jipya ambayo inasema basi tuwe na miungu mingine zaidi ya ile baba. Sijaona amri kama hiyo. Ndio mkuja mniambia kwamba Kristo wengi sasa wanatoshwa na maandiko, wanaambiwa ya kwamba Kristo alikuja kumaliza sheria. Amri ya pili katika Agano la Kale inapatikana kitabu cha Kutoka 20 haya ya 4 hadi 6, ambapo inasema usichifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini ya chini ya dunia. Usivichishuhudie. Inaendelea kusema ya kwamba wala kufitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maofu ya baba zao hata kizazi cha tatu, cha nne, cha wasio nichukiao, nami na warehemu maelfu na elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana wetu anatuambia kwamba tukizishika amri zake ataturehemu kwa hakika, na yeye ni Bwana wa wivu. Wakati ambapo unachonga sanamu iliyo juu mbinguni wala duniani, mfano wowote ule. Leo naona watu wanachonga Yesu. Yesu ako wapi sasa? Ako mbinguni. Na Biblia inasema nini katika amri ya pili? Ya kwamba usichifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wowote uliopo juu mbinguni wala duniani. Leo naona watu wamechonga Maria. Wanasema ni mama fikira wa Yesu. Je, amri hiyo inapatikana katika Agano Jipya ama la? Andamana nami kitabu ya Yona wa kwanza 5:21 inasema nini? Watoto wadogo. Biblia inasema, watoto wadogo, chirindeni nafsi zenu na sanamu. Biblia inatuonya katika Agano Jipya ya kwamba tuchirinde na nafsi yetu ya sanamu, kwa kuwa iliandikwa katika Agano la Kale tusichifanyie sanamu yoyote. Na sasa Kristo anakuja anasema tujirinde na nafsi zetu za sanamu, ambapo Kristo alikuwa anajua ya kwamba binadamu atageuka na atachonga sanamu na atasiabudu. Ndio maana tunaonywa katika Agano Jipya ya kwamba tujirinde na nafsi zetu kutokana na sanamu. Pia Wakorintho wa kwanza 10:14 inasema nini? Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni sanamu. Wakorintho wa kwanza 10:14 Biblia inasema ikimbieni sanamu hiyo, tokeni kwa hiyo sanamu. Kwa ajili ya hayo ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukimbieni kutoka hizo sanamu. Pia katika hiyo Wakorintho 10:19-21 inasema nini? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wafitoavyo sadaka wafitoavyo kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi mkushirikana na mashetani. Biblia inatuambia, imetuonya ya kwamba ushirika na mashetani, la hasha. Yesu Kristo apendi hilo. Paulo mwenyewe apendi hilo. Ndio maana anatuandikia sisi katika Agano Jipya. Kumbuka Paulo ni mtume. Na sijaona mtume yote ndani ya Biblia akivunja agano la Mungu katika sheria 10. Hebu tuende amri nyingine. Amri ya tatu ambayo inatoka kitabu cha Kutoka 20:7 inasema ni
Usilitaje bure jina la Bwana. Usilitaje bure jina la Bwana. Je, amri hii ilifunjwa katika Agano Jipya ama bado iko? Mathayo 3:33-37 inasema, tena nimesikia watu wa kale walivyoambiwa. Tena nimesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila msitumie Bwana viapo vyako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nje, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa wafalme mkuu, wala usiape kwa kichwa chako, maana uwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo au sio sio. Kwa kuwa yasidia hayo ni ya muofu. Biblia inatuonya katika Agano Jipya, maneno yetu yawe ndiyo ndiyo au sio sio. Basi na hapo, kuongeza na hapo, hayo ni yanatoka kwa muofu. Hivi ya leo nauliza mtu swali, je, unaabudu Sabato? Ati unajua Paulo alikuja, Yesu alikuja akafunja Sabato. Niliuliza swali, je, unaitunza Sabato? Ndiyo ndiyo au sio sio. Bali na hapo ni ya maofu ama ya muofu, yanatoka kwa kinywa cha muofu. Pia Yakobo 5:12 inasema nini? Lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa inchi wala kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu na iwe sio. Biblia inatuambia katika Agano Jipya, Yakobo anaandika akisema, ndiyo yetu ibaki kuwa ndiyo na sio yetu ibaki kuwa sio. Yes, yes, no, no. Hiyo ni Agano Jipya. Katika ile Agano la Kale ilikuwa inasema usilitaje jina la Mungu bure. Katika Agano Jipya imekuja kutufunza zaidi, hata sisi wenyewe tunapojiuliza maswali ama tunapoulizwa maswali, tuweze kusema ndiyo ndiyo au sio sio. Kuongeza na hayo, yanatokana na uofu ama maofu ndani ya mioyo yetu, ukiongeza zaidi na ndiyo ndiyo au sio sio. Hiyo ni amri ya tatu. Tusonge amri ya nne. Amri ya nne ambayo inatoka kitabu cha Kutoka 20:8-11 inasema nini? Amri hii ni tata sana, imetatanisha watu wengi katika dunia hii. Ulimwengu wa sasa, hapa ndio imepotelea. Dunia hakika imepotea katika hii amri. Inasema usiipe ni amri, usilitaje jina la Mungu ni amri. Sasa amri ya nne, Yesu ni mwisho wa yote. Ikifika amri ya nne, Kristo ni mwisho wa yote. Kwa nini? Hebu tuisome amri ya nne. Kutoka 20:8-11 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Biblia imetaja yenyewe, ikumbuke siku ya Sabato. Ijasema ikumbuke siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hiyo siku iko na jina lake, na jina la hiyo siku ni Sabato. Na ufanye nini? Uitakaze. Siku sitafanya kazi. Siku zako sitafanya nini? Fanya kazi. Utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Kumbe siku ya saba inaitwa aje? Sabato ya Bwana. Na si Bwana tu, bali Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mchakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana ameifanya mbingu na inji na bahari na vyote vilivyomo, akaistarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba ambayo ni Sabato, akaitakaza. Siku sita Bwana alifanya kazi, lakini siku ya saba Bwana alistarehe na akaibariki siku ya Sabato. Katika Agano Jipya inathibitisha kwamba siku ya Sabato ni siku ya kuabudu.
na siku ya kupumzika. Na katika kitabu cha Luka, mtume Luka anasema nini? Luka 4:16 inasema Yesu siku moja alikuwa katika ministry yake, katika agano la Jipya ambalo wengi wanasema ati Kristo alikuja kumaliza mambo na sheria. Sikiza Yesu mwenyewe kama alimaliza sabato, Luka 4:16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Huyo ni Yesu mwenyewe. Anaelekea wapi? Nazareti. Mahali alifanya nini? Alilelewa. Na siku ya sabato, naomba kieleweke hapa. Na siku ya sabato, achasema siku ya sita, siku ya pili, siku ya sabato, ambayo tuliona katika Kutoka 20:8-11, siku ya saba inaitwa sabato. Na siku ya sabato Yesu akafanya nini? Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe katika agano jipya ni desturi yake Yesu Kristo kuingia wapi? Sinagogi. Siku gani? Siku ya sabato. Hao wanakujaga wanasema ya kwamba Yesu alimaliza siku ya sabato. Alimalizaje? Na hapa anatuambia kwamba ni desturi ya kwamba alizoea, ni mazoea. Biblia inaposema desturi, maana yake mazoea. Alimalizaje siku ya saba? Maana tumeona katika agano jipya Kristo alikuwa anaingia sinagogi siku gani? Siku ya sabato. Kwani wanaoingia sinagogi kazi yao ni kwenda kufanya nini? Kuabudu, kustarehe kama ilivyoandikwa. Pia katika kitabu cha Mathayo 24:20-21, Biblia inasema nini? Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya sabato. Kumbe agano jipya inatambua siku ya sabato. Agano jipya inatambua siku ya sabato, na inasema ya kwamba ombeni sana kukimbia kwetu kusije kuwa siku ya baridi wala siku ya sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa. Kumbe tunapoifanya na jinsi siku ya sabato kutakuwa nini? Dhiki kubwa. Hiyo ni amri juu ya amri ambayo tumeitipitisha katika agano jipya ya kwamba sabato ni desturi, na tuombeni sana siku gani? Siku ya sabato. Hiyo ni hoja pia isiyopingika. Pia tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mtume, Matendo ya Mtume 1:2 inasema baada ya kupaa kwa Yesu Kristo, wanafunzi wake walikuwa wamekusanyika katika sinagogi. Ilikuwa siku ya saba na siku ya kwanza ya chuma, ambapo walikuwa wamejificha manyumbani mwao. Roho Mtakatifu ilishuka, ilikuja ikawapata ya kwamba walikuwa tayari wamekusanyika kwa siku ya sabato. Na kulipoingia siku ya kwanza ya juma, ndipo Roho Mtakatifu ilishuka kutoka juu mbinguni. Sasa wewe kuja anza kupinga ya kwamba sabato ilifunjwa katika agano jipya. Ilifunjwa kwa mujibu wa andiko gani? Hivi ya kwamba nashangaa Wakristo wengi. Kwani tunasoma Biblia ikiwa namna gani? Biblia iko hadi kwa lugha yenu ya ukuwa Mkikuyu, nunua Biblia ya Kikuyu soma. Kwani unaongoja mtume ama manabii wa uongo wakuja kusomea Biblia? Wakuja kukuambia pokea makontena kutoka China? Kwani makontena unapokea na wewe mwenyewe usome katika andiko lako takatifu? Biblia nunua, iko katika lugha zenu. Someni maandiko matakatifu ili mpate kuelewa. Usiongoje mtu akuje kukusomea wewe maandiko. Ati pastor asiposoma maandiko katika kanisa uwezi elewa. Jisomee maandiko yako wewe mwenyewe uweze kuelewa. Maana hii wajungaji wametabiriwa ndani ya Biblia. Hao manabii uongo wote wametabiriwa ndani ya Biblia. Mbona muongoje tu msomewe Biblia na mtaki kuisomea nyinyi wenyewe? Tusonge. tunaenda amri ya tano. Amri ya tano. Kutoka 20:12. Inasema nini? Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika inji upewayo na Bwana Mungu wako. Biblia inatuambia tuweze kuheshimu baba na nani? Na mama. Na hii amri iliweza kufunjwa katika agano jipya ama bado iko? Waefeso 6:1-4 inasema nini? Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki, waheshimu baba yako na mama yako.
Ni haki kuheshimu baba na nani na mama yako. Amri ya aina hiyo ambayo tunapata kutoka 20:12, na katika Agano Jipya amri ya aina hiyo tunaipata Waefeso 6:1-4. Inaendelea kusema amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Kumbe amri hii ya uheshimu baba na mama yako ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Hatukupata hiyo katika kitabu cha Kutoka, bali tumeweza kudhihirishiwa, kufundishwa zaidi, more explanation, ya kwamba amri hii ndiyo amri ya kwanza ambayo iko na ahadi. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, sikiza hapa. Nanyi akina baba ama wazazi, inasema nini? Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waeleeni katika adhabu na maonyo ya Bwana. Biblia inaonya tena wazazi. Kumbe amri hii katika Kutoka ilikuwa general, waheshimu baba na mama yako. Lakini katika Agano Jipya ikakuja more explanation ya kwamba amri hii ya waheshimu baba na mama yako iko na ahadi, na amri ya kwanza ambayo iliyo na ahadi, na tena ni amri juu ya amri, ambapo tunaambiwa watoto watiini wazazi, pia wazazi waleeni watoto wenu katika njia ya Bwana. Hivi ya leo wazazi wengi wamepotosha watoto wao, wamewapeleka elimu tofauti tofauti, elimu ya dunia, na wamesahau elimu ya Kristo Yesu ndani ya maandiko. Wewe niambie, ni watoto wangapi wanaabudu siku ambayo si ya Sabato? Niambie, ni watoto wangapi wamefunja ahadi ya Bwana kutokana na wazazi wao? Amri ya tano hiyo. Sasa tunaenda amri ya sita kutoka 20:13. Inasema usiibe. Amri ya sita hiyo, usiibe, kutoka 20:13. Katika Agano Jipya pia tunaipata katika kitabu cha Mathayo 19:16-19. Inasema nini? Kuwa Agano Jipya linatupitisha kuwa Wakristo hawapasi kuua. Samahani. Amri ya sita ni kwamba usiue, si usiibe. Naomba radhi kwa hayo. Naomba radhi. Amri ya sita, usiue. Na tunaipata Mathayo 19:16-19. Na pia tunaipata kitabu cha Yakobo 2:11, ambapo inasema kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Yule mmoja aliyesema katika kitabu cha Kutoka usizini pia alisema usiue. Basi ichapokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mfunja sheria. Ndio hiyo katika Agano Jipya, ndio hiyo tunaipata usiue katika Agano Jipya. Ndio hiyo watu walikuja wakasema Kristo alikuja akamaliza yote. Kumpata Kristo umepata yote. Utampataje Kristo na upate yote, ili hali inadhihirishwa kwamba ile iliyoandikwa usizini, yule aliyeandika usizini pia alisema usiue? Hii ni Agano Jipya hii. Mimi nashindwa kuelewa watu. Mathayo 5, 21-22 nasema nini? Mumesikia watu wa kale walivyoambiwa. Ndio hii inaanza kutuambia, mumesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue. Na mtu akiua inapaswa hukumu, inampasa hukumu. Mtu akiua itampasa nini? Hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira, basi ameua na inampasa hukumu. Pia usiue, usidhani ni kuua kwa nyama, usidhani ni kuchinja tu. Pia unapomuonea ndugu yako wifu, ama unapomkasirikia ndugu yako, hiyo ni hukumu, ni sawa na umeua. Maana hamuna amani na ndugu yako, hamuna amani na jirani, maana ni kama unamuonea wivu. Hiyo ni kwamba umeua kulingana na maandiko. Kule ilikuwa usiue. Matendo ya Mitume inakuja kutuambia kwamba, na Mathayo inatuambia kwamba
ukimwonea wivu ndugu yako ama ukimkasirikia ndugu yako ni pia ni sawa sawa na mauaji hayo. Tupate Warumi. Warumi 13:8-10 inasema nini? Inasema nini? Warumi 13:8-10 inasema musiwe na mtu musiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Kumbe ukumpenda mwenzako umefanya nini? Umeitimiza sheria. Maana nini? Maana kule kusema usisini, usiue, usiibe, usitamani na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumuisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe usipopenda ni kama umeua, ni kama umezini. Maana yote inajumuishwa hapo na amri. Hiyo ni amri katika Agano Jipya ya kwamba kuua ni dhambi. Na pia usipompenda jirani yako ni sawa na kwamba umeua. Amri ya saba. Amri ya saba, usisini. Amri ya saba, usisini. Na inatoka kitabu cha Kutoka 20:14 ambayo inasema usisini. Katika Agano Jipya inapatikana katika kitabu cha Mariko 10:11-12 ambapo inasema akamwambia kila mtu atakaye muacha mkewe na kuoa mwingine asini juu yake. Kila mtu atakaye muacha mkewe na kuoa mwingine asini juu yake, na mkewe akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine pia yeye asini. Hiyo ni Mariko Agano Jipya, usisini. Amri katika Agano Jipya. Wana ambao wanakuja wananiambia kwamba Agano Jipya Kristo ni mwisho, ndio hiyo amri katika Agano Jipya. Amri ya saba inapatikana katika Agano Jipya, Mariko 10:11-12. Akamwambia kila mtu atakaye muacha mkewe na kuoa mwingine amezini, na pia mumewe atakaye muacha mkewe pia naye amefanya nini? Amezini. Wakorintho wa kwanza 7:10-11 inasema lakini wale waliokwisha kuoana nawaagiza Paulo anawaagiza aje, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiache na mume, mke asiachwe na mume, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Umeambiwa ya kwamba usimwache mumewe, na ikiwa umeachana na yeye ukae usiolewe. Ukae usiolewe, kwa maana uko na mume na ulimwacha. Paulo anasema ukae usiolewe. Dunia ya leo imeisha. Kiacha mumewe unakimbia kwingine, unaolewa, unapata watoto, unamwacha, unakimbia kwingine, unaolewa, unapata mtoto. Naye akae asiolewe na au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Paulo anatuambia ukimwacha mkewe ukae usiolewe hadi tena upatane na mumewe ambaye ulikuwa umemwacha, na ukae na yeye, tena usimwache milele kamwe, mkae na yeye. Hiyo ni amri ya saba katika Agano Jipya. Amri ya saba katika Agano Jipya. Mathayo 5:31 imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na mupe hati ya talaka. Hapa ni kisungumkuti. Yaani tunaambiwa ya kwamba ukimwacha mkewe na mupe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia kila amwachaye mkewe, Yesu mwenyewe anasema, kila amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati. Yaani if you are going to leave your wife, leave her because of prostitution. Yaani kama umemwacha mkewe isipokuwa ni habari ya usherati, amefanya kuwa mzinzi. Ukimwacha mkewe kama si usherati, pia hiyo umezini. Na umefanya uzinzi.
na mtu akimwoa yule aliyeachwa pia amezini. Ukioa yule aliyeachwa pia nini? Umezini. Hiyo ni amri ya wapi? Amri ndani ya Agano Jipya ya kwamba usifanye nini? Usisini. Makanisa mengi siku hizi yanafunza ya kwamba kuoa mke zaidi ya mmoja si dhambi. Ndio hiyo amri, ni dhambi kuoa mke ambaye ni zaidi ya mmoja, ya kwamba ukue na mke mmoja na usimuache. Amri ya nane. Amri ya nane Kutoka 20:15 inasema usiibe. Kutoka 20:15 inasema usiibe, amri ya nane hiyo. Agano Jipya naye inasema nini? Waefeso 4:28 Muibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumwagiwa muhitaji. Biblia inatuambia kwamba struggle for yourself, tenda kazi wewe mwenyewe ili uweze kupata cha kukimu, bali usiibe. Hiyo ni Agano Jipya, wa Efeso 4:28, amri ya nane hiyo, usiibe. Pia Wathesalonike wa kwanza 4:11-12 inasema tena mtahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi ya mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili mwenene katika adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na hapa ya kitu chochote. Jitahidi kwa kazi ya mikono yako mwenyewe na mziwe na haja ya kitu chochote, yaani usitamani hata, jitafutie wewe mwenyewe. Amri katika Agano Jipya. Sijui mbona hiyo ijafunjwa. Amri ya tisa Kutoka 20:16 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Agano Jipya naye anatuambia nini? Kwa Efeso 4:25 basi ufueni uongo, mkasema kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Sisi tu viungo wa Yesu Kristo, kila mmoja kiungo cha mwenzake, kila mmoja jirani wa mwenzake. Amri ya tisa hiyo katika Agano Jipya inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Dunia leo imeisha, watu wengi wanashuhudiana uongo. Alifanya, aliiba, alifanya. Nauna hata ile ya kuonyesha kwamba alifanya, ni kushuhudia tu ili uweze kuona achafauru katika maisha yake. Wakolosai 3:9 inasema nini? Msiambiane uongo, kwa kuwa mumefua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkifaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa mfano wake yeye aliyeumba. Tumefua matendo ya kale, tumefaa matendo ya upya Yesu Kristo sawa sawa na yeye aliyefanya nini? Aliyeumba. Basi tuachane na mabaya, tufuate ya Yesu Kristo. Ufunuo 14:4-5 inasema nini? Hawa ndio wasioitwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni pikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa ni sisi wa Kristo. Hawa wamenunuliwa katika mwana kondoo. Marimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao hawaonekani uongo, maana hawana mawa. Sisi wa Kristo, ukiamua kumfuata Kristo huonekani uongo, maana hakuna maua yoyote. Amri hiyo, Ufunuo 21:8 inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao
na wauaji na wazizi na wachawi na hao waabuduao sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto la kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sikiza hapa, sehemu ya kina nani? Wauaji, wazinzi, wachawi na waabuduao nini? Sanamu. Waongo wote sehemu yao ni lile sanamu, ni ile sehemu iliyowaka moto kule jehanamu inayoita na itasidi kuwalilia na itasidi kuwameza. Amri ya kumi. Amri ya kumi. Kutoka 20:17. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani wako. Wala mtumwa wako, wala mchakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Usitamani. Amri ya kumi hiyo. Waefeso 5:3, Agano Jipya. Waefeso 5:3 inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani. Ndio hiyo katika Waefeso 5:3 inasema, wala uchafu wa kutamani usifanye nini? Usitajwe kwenu, kwa maana istahili hivyo watakatifu. Iwastahili hivyo watakatifu. Amri ya kumi hiyo. Wakolosai 3:5. Basi ficheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Hey. Kumbe ibada ya sanamu siyo tu ya kuenda kuchonga sanamu. Ibada nyingine ya sanamu imepatikana hapa katika Wakolosai 3:5. Ya kwamba uasherati, uchafu, tamaa mbaya na mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Hey. Kumbe hiyo ni ibada bado ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo uja ghadhabu ya Mungu. Hayo mambo yote ndiyo yanafanya ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Inashuka. Wenye tamaa wote hawataurithi uzima wa milele. Kwa kuwa Waefeso 5:5 inasema nini? Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hakuna urithi katika ufalme wa Kristo kama wewe ni mwasherati, mwabudu sanamu, mchafu wowote wa aina yoyote. Hakuna. Mpaka hapo tumeangalia ya kwamba amri kumi ziko katika Agano Jipya. Na hao watu ambao wanafunza kinyume na amri kumi, ambapo wanasema kwamba sabato ilifunjwa, nashindwa walifunjaje hiyo sabato ama walifunjaje hizo amri kumi za Mungu, na bado Kristo hakukuja kusifunja, bali alikuja kudhihirisha na kuongezea zile amri ambazo tulikuwa tumepewa, kuongezea zaidi, yani kupeana more explanation. Kesho majaliwa tutapatana nawe hapa hapa katika studio yetu ya Voice of Hope Ministry for Youth, na kesho tutaangalia msimamo wa Yesu na mitume juu ya Torati. Msimamo wa Yesu na mitume juu ya Torati. Leo ya kwamba wanasema Yesu akacha akafunja. Yesu juu alifunja nini? Kesho tutaangalia hilo. Usiku mwema na Mungu aweze kuwabariki. Naomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa maana tumeangalia Torati katika Agano lako Jipya. Na tumehakikisha na tumethibitisha maandiko ya kwamba hakuna Torati iliyofunjwa katika Agano Jipya, ila imedhihirishwa na imeweza kusemwa zaidi. Naomba utujaze Roho Mtakatifu, tuwezeshe na utulinde usiku huu hadi asubuhi tutakapopatana katika mada nyingine ambayo ni Yesu Kristo, msimamo wa Yesu Kristo na mitume katika Agano Jipya. Tawala nasi,
Enda nasi, tunaomba msamaha utokao kwako, kwa maana sisi ni wakosefu na watenda dhambi wa kila siku ijapo. Nakuomba pia unilinde, unipiganie, maana japokuwa nahubiri injili, sina kile ambacho najipigania nacho ama kile ambacho najisifu nacho. Naomba uwepo wako uwe nami, unipe mwelekeo mzuri, unilinde. Wagonjwa hospitalini hata manyumbani, nyosha mkono wako wauguze, waweze kuponya, wapate uponyaji wa haraka, ili wasifu na kulisifu jina lako. Usiku ni mrefu, kaa nasi hadi asubuhi, sifa na shukrani zitakurudia. Maana nimeomba haya machache kupitia jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina. Mungu awabariki na muwe na usiku mwema. Good night. Bye bye.